I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. Makofi. Yako ni kuendesha duvi. Fanya ile kitu ilikuwa Nairobi. Nipeleke maandamano, funda. Ati nitakufa unani advice kama nani? Nitaenda kuuliwa. Siliaya niuliwe. Wewe ni senke, senke ienda kuenda. Nani alikufunza kuendesha buzi? Riding a bicycle is the same as a body. Check it. Hey, anguka now. Hey! You are bad guys. Stop it, Juju, be that. You don't know. Hey! You say they white. Hey, the money parang kui. Tap tap tap. Eh, naona watu wanaenda. Ah, lakini ni hao bado amewasha moto tena. Haikuwa imeisha. Mombasa, Mombasa. Cafe Point. We? Yo, umetoka hapa ni Mombasa wapi? Cafe Point. Cafe Point imechomwa. Ndani ya hoteli watu wanamgoja kwa entrance. What's going on? Ah, watu wenye walikuwa rally house ndio wanaanza kutoka. Wanangojea huyo mtu. Wanangojea, unajua wako na nini yao. Wanamgojea huyo wa kushoot, wanamgojea sana. Naitana. Si wameenda, wameona watu wameanza kutoka. Si unajua nini? Oh. Kutoka kwao ni the other side. Oh. Na wanangojea yule mtu wa kushoot. Lakini alitoka. Alishatoka. Alishatoka. Maskini. Sisi ndio renovate juzi, alishatoka kitambo hizi kwa hapa mpenzi. Haikuwa. Alibadilisha nguo. Eh. Mamona yule bwana. Alibadilisha nguo akatoka. Yeah, you shoot na kona gun moja jamani. Bullets ngapi? 6-7. Haya watu ni hawa wote. Angeitisha hata backup ya mapolisi. Mapolisi walikuwa wamesimama kule kwa roundabout na kuambia. Yaani leo ni kama drama, ni kama video. Drama. I think I'm safe here. Mimi nitalala hapa, mniletee breakfast. Jamani. Ah, breakfast wanaweza kukutumanishia through M-Pesa ama Safaricom hawezi saidia sai. Isha sasa wanaweza. Jamani, data pia yaisha. Hey, jamani, acha niongezee data maana we need to know what's going on in this country. Niongezeni data. Mupate live and direct. No, dama. No man. Waenda akiendaga. Baba. Hai. Yoni alifanya nini? Mbona amekimbia? No man. Guys, I'm really shaking. Bombo Lulu Marco hapa. Wote washikwe. Nakwambia kwanza wakiona ukiwa record. Those guys wenye wana loot, wanatuchapa mawe aje hapa wakituona tukirecord.
streets are calm, the streets are clean. Huku kumetulia tu. Sinona hata magari za Kileton zimeanza kukuja job. Zipeleke watu nyumbani. Wenye walikuwa wameuliza about gari za Kileton ziko hapa. Asiangani. Baadaye majeneza hayo yakiwekwa kwenye magari haya ya polisi na kuondolewa kutoka eneo hilo. Sakayo ashuke na maisha yaendelee na maisha irudi chini. Huyu Sakayo yeye hataki kusikia si ashuke chini. Hao watu wezi wenye wako kwa And most of them, they're not him. Some of them are thieves. So I call them the Gen W, Gen Wezi, Generation Wezi. Hawaizi kuja isli. They can't come isli. Hawa wanazungukia huko akiiba. Watoto ndio wamekuja wenyewe sasa. Hata watoto ndio baadhi ya wezi. Mimi simu yangu ilikuwa imesinachiwa na mtoto tu mdogo. Guys, mtap the screen bana. Tapini the screen tufike 10k. Tap screen tufike 10k guys. Hiyo rende imeenda huko juu. Nani rende kubwa, nani rende kubwa wana cross barabara. Maguna sijaribu the other time. Unajua Maguna ilikuwa bank. Sasa ku rob ndani zile hizi. Maguna si ndio ilikuwa Equity? Ilikuwa Equity. Lakini milango yenyewe ameweka. Hiyo mlango ameweka Maguna. Waezi. Waezi bwana. Si the other time walivuka barabara walikuwa wanaenda Maguna. Kama mazoko alishafunga nani angengoja wako group kubwa ewe kama ningekuwa tuna kama ningekuwa na replacement ya simu ningeenda huko mbele huko mbele huko huko penye wanaenda hebu niende kaini kwa mfuko kidogo. Best chance saying that if the country is able to seize this opportunity and implement the demands of the youth, then maybe then there is a chance to redeem the country from the chaos that we are currently seeing in different parts of the country.
The ODM party also called on the Kenya Kwanza government to take full responsibility of deaths and destruction of property, and called on President William Ruto to instruct his security organs to cease abductions and to release all detainees, also calling on the Police Oversight Authority to investigate the mass killings in Githurai, and saying that what happened with Kenyans rejecting the finance bill is a vote of no confidence, reflecting in the fact that Kenyans have lost complete trust in the government of the day. The ODM party finishing. Kwa nini kuna nini? Kwa nini kuna nini? Sijui ni nini wanaendelea.